Shalom. Ni mtumishi wa Mungu Bahati James Sejali. Nikukaribishe kwenye fundisho takatifu ambalo siku ya leo kwa neema ya Bwana nimepewa kuweza kufundisha. Karibu sana na Mungu akubariki. Siku ya leo tutajifunza ujumbe unaosema, je, ni sahihi kushika siku ya Sabato? Je, ni sahihi kushika siku ya Sabato? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe kwenye ujumbe siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Nikukaribishe kwenye mafundisho ya uzima siku ya leo. Na ujumbe tutakaojifunza kwa neema ya Bwana, je, ni sahihi kushika siku ya Sabato? Na tutaangalia kwa undani kuhusu Sabato ni nini. Tutaangalia kwa ndani Sabato katika Agano la Kale na Sabato katika Agano Jipya. Tutaangalia, je, kati ya mwanadamu na Sabato kipi ni kikubwa au kipi ni kikuu. Lakini tutaangalia Yesu alishika Sabato au hakushika Sabato. Lakini kabisa mwisho tutaangalia, je, faida za kushika Sabato ni zipi, na mtu asiposhika Sabato nini kitatokea kwake. Kwa hiyo ni maeneo ambayo nitapita kufundisha kwa undani, ili wewe ambaye unafuatilia au wewe ambaye umekuwa uelewi kwa uzuri au kwa ukaribu kuhusiana na Sabato, siku ya leo siku ambayo utaweza kuelewa. Baki katika ujumbe huu uweze kujifunza kwa kina, na neema ya Mungu itakuwa pamoja na katika jina Yesu, amen. Tuanze kwa kuangalia nini maana ya Sabato. Sabato ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sabato ni nini? Sabato kwa lugha nyepesi ni kupumzika au kustarehe. Ni kustarehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisikia neno Sabato ni kustarehe, lakini kwa maana nyingine neno Sabato ni Sabath, siku ya saba au siku ya kupumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo asili ya Sabato imetoka katika kitabu cha Mwanzo. Tutaangalia asili ya Sabato ndio kitabu cha Mwanzo, lakini pia sheria ya Sabato imetoka katika kitabu cha Kutoka. Kwa hiyo kuna asili ya Sabato na kuna sheria ya Sabato. Ni mambo mawili tofauti ambayo lazima tufahamu. Kitabu cha Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza, tuanze kuchambua maandiko. Sura yake ya kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo ndipo mwanzo Biblia inaanza kuonyesha uumbaji wa Bwana. Mungu akaumba vitu vingi kadiri alivyokuwa amekusudia moyoni mwake. Lakini sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili ikasema, basi mbingu na nchi zikakamilika au zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya saba Mungu alimaliza kazi zake zote na akastarehe siku ya saba. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ukiwa ni mwalimu wa neno la Mungu au ukiwa ni mtu ambaye unapenda kujifunza maandiko, lazima ujue. Kwa hiyo kuna watu wanasema Mungu aliumba siku sita. Ndiyo, lakini Biblia hapa inasema siku ya saba Mungu alimaliza kazi zake zote, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo ukichunguza andiko hili linaonyesha siku ya saba Mungu alikuwa anafanya finishing ya vitu vyote, akamaliza kuumba siku ya saba, na majeshi ya mbinguni, sayari, nyota, wanadamu, mimea, wadudu, nyasi, kila kitu, maji, kila kitu akaumba. Kwa hiyo siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake. Alafu siku hiyo baada ya kumaliza, Biblia ionyesha alimaliza muda gani, lakini siku hiyo alipomaliza akastarehe. Kwa hiyo siku ya saba mbele za Mungu
ilikuwa ni siku ya kuangalia uumbaji wake. Amemaliza kuumba katika mwili na katika roho, amemaliza vitu ambavyo alikuwa amevikusudia kuviumba vilikamilika. Lakini cha kujua ni Mungu hakustarehe kama wanadamu. Mungu ni roho, anafanya kazi wakati wote. Wakati ule alikuwa anafanya tathmini ya kupumzika, kuangalia nini kinaendelea na nini kifanyike, nini niboreshe, nini niendeleze. Kwa hiyo Mungu aliweza kuangalia uumbaji wake wote, akaanza kuangalia wanadamu, akaanza kuangalia wanyama, akaanza kuangalia samaki, akaanza kuangalia. Siku ya saba ndo alimaliza Mungu kuumba kazi yake yote aliyofanya, akapumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini naomba niendelee hapa, natafuta asili ya Sabato au asili ya kupumzika ambayo wengi wamekuwa wakitafsiri vibaya. Haleluya. Biblia inasema Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 hata ule mstari wa 18. Nitakusomea. Biblia inasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni arime na kuitunza. Bwana asifiwe sana. Kumbe baada ya pale mwanadamu ameumbwa katika vipengele viwili. Aliumbwa katika roho, Mwanzo 1:26, lakini Mwanzo 2 kuanzia mstari wake wa 15 inaonyesha Mungu alipomuumba mwanadamu, alipopuliza mapumzi juu ya mavumbi akawa nafsi hai, akamtoa huyo mtu akamweka kwenye bustani ya Edeni alime na kuitunza. Lakini ukienda sura ya 3 mstari wake wa 8, nataka nikupe tu mchanganuo mzuri ili nitakapokupeleka kwenye hoja za msingi uweze kuelewa. Kisha wakasikia sauti ya Bwana, Mwanzo 3:8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea katika bustani wakati wa jua kupungua. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Tunaona baada ya Mungu kumweka Adam katika bustani ya Eden, Adam alikuwa anafanya ibada siku zote. Msikilizeni watu wa Mungu, Adam alikuwa anamtukuza Mungu, anamwabudu Mungu, hakuwa na kushika siku. Lazima tujue mambo yafuatayo. Kabla ya sheria ya Sabato, kulikuwa na Sabato ambayo watu wameingia kwenye raha ya Mungu wakati wote. Adam wakati alimeweza kuumbwa, alipowekwa kwenye Eden, tayari alikuwa kwenye bustani ya raha, bustani ya amani, bustani ambayo kuna kustarehe siku zote. Kwa hiyo alikuwa anamwabudu Mungu katika roho na kweli wakati wote, hakuwa anasubiria siku. Ndio maana Mungu amemtokea jioni, akasema naye jioni. Aliposema naye, huyo mtu akajificha baada ya kugundua amekosea. Kwa hiyo kilichofanya Adam ajifiche ni lile kosa lililokuwa ndani yake. Lakini kabla ya kukosea, Mungu alikuwa akipita katikati ya bustani ya Edeni akizungumza naye. Mungu alikuwa anasema na Adam, fanya hiki, ita majina wanyama, fanya hivi. Na Mungu anaona huyu mtu anachokifanya, kila kitu kiko vizuri, perfect. Kiko 100% kimekamilika. Kwa sababu alikuwa na ushirika mzuri na Mungu. Lakini siku alipokosea, ndipo mambo yakabadilika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaona asili ya Sabato ni kukaa katika pumziko la Mungu, wala sio siku. Bwana apewe sifa. Mungu akastarehe siku ya saba. Yaani maana yake saba, au hiyo siku ya saba ilikuwa ni siku ya kustarehe, kupumzika, kurelax na kuwa na utulivu mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna namna ambavyo watu wameichukulia tofauti. Twende tu pamoja. Nataka tuangalie jambo jingine hapa kuhusu Sabato. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuangalie mambo matatu muhimu sana. Jambo la kwanza, kabla ya sheria ya Sabato, wakati wa sheria ya Sabato na baada ya sheria ya Sabato, au kwa lugha nyepesi, kabla
ya Musa kupewa sheria ya Sabato, baada ya wakati Musa amepewa sheria ya Sabato na baada ya Kristo kuja, kuna mambo matatu muhimu sana. Kabla ya Musa hajapewa sheria ya Sabato, watu walikuwa wakiabudu Mungu. Kizazi kuanzia cha Adam mpaka Musa, watu walikuwa wakiabudu Mungu vizuri majira yote. Mungu alikuwa akisema nao, nifanyeni ibada, fanyeni hivi. Watu wanamwabudu. Hakukuwa na kushika siku. Bwana sifiwe. Hakukuwa na kushika siku. Ndio maana utaikuta Sabato inakuja kuonekana kwenye Kutoka sura ya 16 baada ya wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa. Kutoka 16:23 utakuja uone Sabato hapo. Mungu anawakumbusha. Kwa nini? Nitakwambia jambo. Kabla ya Mungu kuleta Torati au kuleta sheria, watu walikuwa wanaishi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Watu walikuwa wakiishi kwa kusikia sauti ya Mungu. Watu walikuwa wakimwabudu Mungu si katika sheria, walikuwa wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Baada ya anguko, ule ushirika ukawa umeanza ukapungua. Kadiri miaka ilivyokuwa inaongezeka, ushirika unapungua. Vikapita vizazi kuanzia Adamu, wakaja akina Habili, ikapita kizazi cha Enoki, ikapita kizazi cha Nuhu, ikapita tukaenda mpaka kizazi cha Ibrahimu, Yakobo na Isaka, ikapita mpaka ikaja kizazi cha Musa. Sasa kumbuka, Mungu alikuwa anatembea na taifa la Israeli. Kwa hiyo tunaona Ibrahimu alipopewa ahadi ya kwamba uzao wako utaenda utumwani miaka 400 na baadaye utarudi. Hapa ndipo kuna kitu cha kufahamu. Ule uzao uliotoka katika nchi ya asili ya Ibrahimu ulipoenda utumwani, vizazi 400, miaka 400 ni kama vizazi 4. Manake wale walioenda kina Yakobo, wafanyakazi wa Yakobo, watoto wa Yakobo, kina Yusufu, wote waliisha. Kizazi kile kilipopita kikazaliwa kizazi katika nchi ya Misri, kizazi cha Kiebrania au kizazi ambacho kimetoka katika nchi ya Israeli ambacho hakijui taratibu za kuabudu. Wakazaliwa kwenye nchi ambayo watu wa Misri wanaabudu miungu. Kwa hiyo hata kitendo cha kumwabudu Mungu wao walikuwa wajui. Kwa sababu wamezaliwa kwenye kizazi ambacho hakiabudu Mungu, wanaabudu miungu. Sasa baada ya siku kwa zimepita, Mungu anataka kuwarudisha kwenye nini? Kwenye nchi yao. Ndiposa akatumiwa Musa, nenda ukamwambie Farao kwamba hawa watu nataka wakanitumikie, wakaniabudu. Farao akafanya moyo wake mgumu, lakini Mungu akamnyosha Farao. Farao akatoa ruhusa. Sasa walipoanza kutoka Misri kwenda nchi ya Kanaani, Kutoka 16 mstari wake wa 23, Kutoka 16:23 nitasoma mahali hapo. Kutoka 16:23 imeandikwa maneno haya: akawaambia, ndilo neno alionena Bwana, kesho ni starehe takatifu, Sabato takatifu kwa Bwana. Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa, na hicho kitakachowasalia jiwekeni kilindwe hata asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia, Kutoka 16:23. Akawaambia, ndilo neno alionena Bwana, kesho ni starehe takatifu, Sabato takatifu kwa Bwana. Okeni mtakachoka na kutokosa mtakachotokosa, na hicho mtakachokitokosa hicho kitalindwa, kitakachosalia kitalindwa hata asubuhi kwa ajili ya kutumika. Sasa baada ya kuwatoa hawa watu, walikuwa hawajui kuabudu, hawakuwa na muda na Mungu. Musa ndo amepewa maelekezo ya kuwaongoza katika ibada na kuwarudisha katika asili yao, kwamba katika asili ya watu hawa wa Ibrania au watu wa Israeli walikuwa wanaabudu Mungu. Sasa walipokaa Misri wakajikuta wanaabudu miungu au wameambatana na miungu ya Farao. Kwa hiyo Musa akapewa utaratibu wa kuwatoa, ndo anaanza kuelekeza namna sasa ya kuabudu. Ndipo akasema, hii siku ya 7 mnatakiwa mstarehe, mpumzike, mfanyie Bwana ibada. Haleluya.
Kwa hiyo tunaona sasa wanaanza kukumbushwa namna ya kumwabudu Mungu, lakini mwanzo walikuwa na mwabudu Mungu bila kukumbushwa. Kwa hiyo walipoenda Misri wakapotea kwenye habari za kumwabudu Mungu. Kwa hiyo Mungu akaanza kuwakumbusha taratibu na kufundisha taratibu, ili uweze kuelewa haya mambo kwa undani, kwamba haya mambo yametoka wapi. Kwa hiyo tunaona Musa ndo analeta tena utaratibu wa nini, wa kushika Sabato. Lakini hivi vizazi vyote vilivyokuwa vimepita mpaka wanaenda Misri walikuwa washiki Sabato, walikuwa waishi kwa kufuata siku, walikuwa naabudu Mungu. Akina Ibrahim wanasikia sauti ya Mungu, nitolee sadaka. Akina Abili wanasikia sauti ya Mungu, naenda ukanifanyie zabihu. Na katika Agano la Kale ibada kubwa ilikuwa sana ni kwa ajili ya zabihu. Zabihu ndio ilikuwa ibada, Mungu akitolewa zabihu ile ya wanyama, kafara ya mazao. Anasikia raha, inasikika manukato mbele za Mungu, kama alivyofanya Nuhu baada ya kutoka kwenye safina, akatoa zabihu, akamtukuza Bwana, akamwabudu Bwana. Bwana akasikia manukato hayo ya wanyama ambayo ilikuwa kama sadaka, wanaabudu na kumtukuza Bwana na kumsifu. Sasa baada ya hapo, Kutoka 20 mstari wa 8 na taratibu, Biblia inasema Kutoka 20 mstari wa 8, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, fanya kazi siku 6, utende mambo yako yote, lakini siku ya 7 ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mtumwa wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufugwa wala mgeni aliye ndani ya malango yako, kwa maana siku 6 Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya 7. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Bwana apewe sifa sana. Tunaona sasa Musa amepanda mlimani, anaanza kukumbusha watu, jamani, Mungu kasema maelekezo haya ya kuhusu kumwabudu, kwamba katika nyakati hizi mnatakiwa kuiheshimu siku ya 7. Kwa nini hao watu walikuwa wako busy na kazi zao, hata siku ya 7 walikuwa hawana muda? Mungu akaona watu hawa hawana muda, na mimi ngoja niwakumbushe namna ya kuniabudu. Kwa hiyo walikuwa wanakumbushwa mpaka kupangiwa siku ya kuabudu, walikuwa wanatengenezwa mfumo ili wasijisahau. Ni tofauti na sasa, utengenezwe mfumo wa kuabudu Mungu, bali mfumo wa kuabudu Mungu uko ndani yako, kwa sababu unamwabudu Mungu katika roho na kweli. Unahitaji wewe siku ili muabudu Mungu, unahitaji Roho Mtakatifu ili muabudu Mungu. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo tunaona Musa akawaletea amri kutoka kwa Bwana, amri kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba walipowaletea amri wakatembea katika hizo. Sasa vikapita vizazi vingi, wakadumu katika sheria hizo, wakadumu katika maelekezo ya Musa. Vizazi vikapita vingi sana. Sasa vilivyopita vizazi, kikaja kizazi kipya ambacho kimezaliwa kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa ufupi, umeona kabla ya Musa watu walikuwa na maabudu Mungu bila kushika Sabato. Baada ya Musa ndipo watu wakaanza kushika nini? Sabato kama sheria, kama amri. Lakini baada ya hapo tunaona sasa kizazi kikapita kwa kufuata sheria. Na sheria kwa nini zilikuja? Nitakwambia, sheria zilikuja kwa ajili ya kuonyesha makosa, lakini si kutufanya watakatifu. Yaani sheria zilikuja kuvumbua makosa yetu. Haleluya. Kwa hiyo vizazi vikapita, vikaenda, wakazaliwa wengi, wakapita wafalme, wakapita manabii, wakapita watumishi wa Bwana wengi, mpaka ukaja utimilifu wa nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutaingia kwenye Agano Jipya kuangalia, je, Sabato katika Agano Jipya ni ipi? Hapo ni katika Agano la Kale. Twende basi katika Agano Jipya, na hapa ikumbukwe kuna Sabato kama amri, lakini ndani ya Sabato kulikuwa na sheria, na sheria zilikuwa ni nyingi sana. Cha kwanza, utakiwi kupika. Sheria ya kwanza, utakiwi kupika siku ya Sabato. Lakini sheria ya pili, ulikuwa utakiwi kutembea zaidi ya umbali wa mtupo wa jiwe. Lakini sheria ya tatu, ulikuwa utakiwi kufanya kazi yoyote. Sheria nyingine, ulikuwa utakiwi kubeba kitu chenye uzito wa zaidi ya sindano. Lakini sheria nyingine,
mjakazi wako hatakiwi kufanya kazi, mfanyakazi wako hatakiwi kufanya kazi, hata mgeni aliyekufikia nyumbani hatakiwi kufanya kazi, lakini hata wanyama wako hawatakiwi kufanya kazi. Kwa hiyo watu walikuwa wanakusanyika siku moja kabla, yani kama siku ya Sabato ni kesho. Leo watu mapema kabla ya jua kuchwa wameshasogea eneo la ibada ili waweze kukaa pale mpaka kesho tena jioni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Kulikuwa na sheria kama 35 ambazo zinaishikilia siku ya Sabato, na watu walikuwa wakizishika, na mtu akivunja moja, mtu alikuwa hatakiwi kuombewa, kuponywa, kutibiwa siku ya Sabato. Yani itakapokuangukia Sabato, hapo hapo utakiwi kufanya chochote. Kama ukiwa safari ikakuangukia Sabato, uko mahali fulani njiani, hapo hapo utakaa. Kama kuna wenyeji wa mji huo, utaingia kwenye masinagogi, utaingia kwenye mahekalu, utafanya ibada mpaka tena kesho yake ifike muda wa Sabato kufunguliwa, muweze kuendelea na ratiba zingine. Yaani kwa ufupi, Sabato ilikuwa ni kama kwa Tanzania kama itakazopigwa mbiu ya firimbi wakati bendera inashushwa. Kama ulikuwa unanyanyua mguu kutembea, utasimama mpaka itakapoweza kutolewa tena firimbi au amri ya kuweza kutembea. Kwa hiyo ilikuwa ni amri ambayo ikipigwa tu, ikifika muda wa Sabato, hakuna kitu kitakachofanyika. Shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Sasa tuangalie katika Agano Jipya, Sabato imeendaje au imekuwaje? Kitabu cha Mathayo, tuangalie sasa. Baada ya vizazi kupita wakishika Sabato, tunakuja kwenye utawala mpya wa Yesu Kristo. Haleluya. Kitabu cha Mathayo sura 12 kuanzia mstari wa 1. Wakati ule Yesu akapita katika mashamba siku ya Sabato. Wakati ule Yesu akapita katika mashamba siku ya Sabato. Wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kuvunja masuke wakala. Na Mafarisayo walipoona wakakaribia, tazama, wanafunzi wake wanafanya neno ambalo si halali kulifanya siku ya Sabato. Msikilize. Huyu ni Yesu. Huyu ni nani? Ni Yesu akiwa na wanafunzi wake. Yeye baada ya kuingia kwenye majira yake au kuonyesha majira mapya yatakayotokea, akawaambia, tazameni, Sabato mnayoishika ninyi sivyo kama mnavyoshika. Yesu Kristo akawa mtu wa kwanza kwenda kinyume na Sabato. Siku ya Sabato yeye na wanafunzi wake wako bizi, wanatembea mashambani, wanatembea huku na huku, mjini na vijijini. Wakapita mahali kuna masuke, wanafunzi wake wakakata, wakaanza kula, ambayo ilikuwa si halali. Na Yesu si kwamba alitenda dhambi katika hili. Sikilizeni, hakutenda dhambi. Kwa nini? Yeye ni Bwana wa Sabato. Haleluya. Kuna watu wanasema Yesu alishika Sabato. Yesu hakushika Sabato. Kama angeshika, ilitakiwa awepo mahali pa kukusanyika na kukutanika kwa ajili ya kufanya ibada, lakini yeye anaendelea na wanafunzi wake wanamfuata. Mafarisayo walipoona wakasema, mbona wanafunzi wako wanafanya ambavyo si halali? Si halali kweli kwa mujibu wa Agano la Kale au kwa mujibu wa Torati, si halali kukata masuke na kula au kula ovyo siku ya Sabato, au kutembea umbali zaidi ya mtupo wa jiwe. Kwamba utakapotupa jiwe, utakapoishia utakiwi kuvuka. Maanake kama unakaa mahali ambapo utapanda gari kwenda ibadani, hautakiwi kupanda. Kama unakaa mahali ambapo ni mbali na sehemu ya ibada, unatakiwa ufike kabla. Maana ikikufikia siku ya Sabato kabla, hautaruhusiwa kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaendelea kusema mstari wake wa 3, akawaambia, hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wenzie, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu akaila mikate ile ya onyesho ambayo si halali kwake kuila, wala kwa wale wenzie, ila kwa makuhani peke yao? Wala hamkusoma katika Torati kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni kuinajisi Sabato wasipate hatia? Lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu. Lakini kama mngalijua maana ya maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, msingaliwaraumu wasio na hatia. Umeona?
Huyu ni Yesu anasema, kumbukeni wakati wa Daudi, wakati ana njaa aliingia katika hekalu akala mikate ya onyesho ambayo ni kinyume cha Torati, kwamba anatakiwa wale makuhani. Lakini nani Yesu akaendelea kusema, hamkusoma katika Torati ya kwamba siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato? Lakini nawaambieni ya kwamba hapa yupo mkuu kuliko hekalu. Yesu Kristo ni mkuu kuliko Sabato, kuliko hekalu, kuliko mwanadamu, kuliko siku, kuliko miaka, kuliko chochote. Yesu Kristo ni mkuu. Kwa hiyo wakati Yesu anatembea, ilitakiwa watu wamfuate Yesu, wasifate siku. Kwa hiyo watu wakabaki kufuata siku, wakashindwa kumfuata mkuu wa siku. Haleluya! Yesu ndiye mkuu wa Sabato. Tutaomba. Kama mstari wa 7, kama mngalijua nataka rehema wala si sadaka, msingewalaumu wasio na hatia. Yesu hataki kushika siku, hataki sadaka, anataka rehema, kwamba watu wajue rehema zake, alafu baada ya kujua watembee katika hizo. Hata kama watatoa sadaka, kama waabudu, lakini wakijua tuko chini ya rehema za Bwana, si kwa sheria. Bwana tusifiwe sana. Lakini mstari wa 6 wa 8, kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Kumbe tunaona kwamba Mungu ndiye Bwana wa Sabato. Kwa hiyo kuna swali ambalo tunatakiwa kujua, kati ya Yesu Kristo na Sabato kipi ni kikuu? Ni muhimu sana, narudia tena, kati ya Yesu Kristo na Sabato kipi ni kikuu? Kikuu ni Yesu Kristo. Kikuu ni Yesu Kristo. Biblia inasema mwana wa Adamu au Yesu Kristo ndiye Bwana wa Sabato. Sikilize. Kwa hiyo kama ni Bwana wa Sabato, yeye yuko juu ya siku. Sasa kama yuko juu ya siku, sisi tunamfuata nani? Tunamfuata Yesu Kristo. Kama Yesu Kristo yuko juu ya siku, na sisi tuko juu ya siku. Haleluya! Na nitakuonyesha jambo la ajabu ambalo ukilijua siku ya leo, maisha yako yatafunguliwa. Wewe ambaye unashika siku, au wewe ambaye unashika Sabato, bado uko chini ya kongwa la utumwa, nitakuonyesha. Akaondoka huko Yesu huyo, akaondoka huko. Mstari wa 9, Mathayo 12:9 nasema, akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao, na tazama yumo mtu mwenye mkono uliopoza. Wakamuuliza wakisema, ni halali kuponya watu siku ya Sabato wapate kumshtaki? Unaona, siku ya Sabato ilikuwa haipaswi mtu kuponywa au kufunguliwa, kwa sababu Yesu ametengwa mtego ili wapate kumshtaki. Lakini Yesu alikuwa na ufahamu na upambanuzi, akajua malengo yake. Akamwambia, ni nani au ni yupi miongoni mwenu mwenye kondoo moja, na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiyemshika akamwopoa? Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Ni halali kutenda mema siku ya nini? Ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Kila kilicho chema unatakiwa kukitenda. Bwana tusifiwe. Haleluya. Ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Mema yake yote yaliyo mema unaruhusiwa kuyatenda siku ya Sabato. Sivyo kama ambavyo watu walikuwa wameambiwa kitu kitakufanya, kitu kitakufanya. Kama unaweza ukasafiri kwenda kumwombea ndugu yako anaumwa, unaweza kwenda. Kama unaweza kusafiri kutoka hapo ulipo kwenda kwa jirani yako ambapo ni mbali, kwenda kumjulisha habari za Yesu, ni mema. Kama unaweza ukatoka mahali ulipo siku ya Sabato ukaenda ukapelekea vyakula yatima, ni vyema. Kama unaweza ukatoka mahali ulipo ukaenda kuabudu mahali fulani siku ya Sabato, ni vyema. Tendo lililo jema lolote ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukafungwa na siku, ukashindwa kufungwa katika kumfuata Yesu. Mstari wa 13, 12, 13 Mathayo. Kisha akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akanyosha, akapona, akawa mzima. Lakini wale Mafarisayo wakatoka kufanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza. Na Yesu hali akiyafahamu hayo, akaondoka huko, na watu wengi wakamfuata, akawaponya wote. Haleluya. Akawaponya wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Yesu alifanya mema siku ya Sabato. Yesu alitenda makubwa siku ya Sabato. Yesu akafanya vitu vya kutisha siku ya Sabato. Lakini tuangalie kitabu kile cha Marko sura yake ya 2.
kuanzia mstari wake wa 20 hata mstari wa 27. Nitasoma kwa jina la Yesu. Marko sura ya 2 mstari wa 20 hata ule wa 27. Biblia inasema maneno haya yameandikwa: lakini siku zinakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo atakapofunga siku hiyo. Hakuna mtu ashonaye kiraka katika nguo mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niende mstari wa 23. Ikawa walipokuwa akipita mashambani siku ya Sabato, wanafunzi wake walianza kuendelea njiani, wakavunja masuke. Mafarisayo akaambia, tazama, mbona mafanya lisiokuwa halali siku ya Sabato? Akawaambia, hamkusoma popote alivyofanya Daudi alipokuwa na njaa? Mstari wake wa 26, jinsi alivyoingia katika hekalu. Tumezisoma hizo habari, akala mikate ya onyesho. Lakini mstari wa 27 akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu, si wanadamu kwa ajili ya Sabato. Huyu ni Yesu anasema hivi. Yazingatie maneno haya, wewe ambaye umekuwa ukishika siku. Anasema hivi, akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu, si wanadamu kwa ajili ya Sabato. Sasa kipi ni kikubwa? Biblia inasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu. Manake uwepo wa wanadamu ndio uliosababisha Sabato, sio Sabato ndio ilisababisha uwepo wa wanadamu. Manake pasipo wanadamu Sabato isingekuwapo. Manake mwanadamu yuko juu ya Sabato. Haleluya. Ni neno ngumu sana kwa watu wasiokuwa na ufahamu sabiti au ambao wanapotosha maandiko. Biblia inasema hivi, mstari wa 20, akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu, si wanadamu kwa ajili ya Sabato. Na mstari wa 28, basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Kwa nini? Kwamba sisi wanadamu hatuko chini ya Sabato, tuko juu ya Sabato. Kwa hiyo hatufuati Sabato kama sheria, bali Sabato inatakiwa iwe chini yetu sisi, kwa sababu haikufanyika ili tutawale. Yani Sabato haikufanyika ili tutawale, ila sisi tulifanyika juu ya Sabato. Kama Yesu Kristo ndiye Bwana wa Sabato na sisi tuko ndani ya Yesu Kristo, sisi tuko juu ya Sabato. Kama Yesu siku ya Sabato aliweza kutembea, akiponya, akifungua, akihubiri, na sisi siku ya Sabato tunafanya hayo hayo yaliyo matendo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo jingine, Agano Jipya tunashika Sabato. Agano Jipya sasa hapa nakuonyesha tu matendo Yesu aliyoyafanya katika Sabato. Tuangalie kitabu cha Kolosai sura yake ya 2, kitabu cha Kolosai sura yake ya 2, Waefeso hapa, Wakolosai, Wafilipi, Wakolosai sura ya 2 kuanzia mstari wake wa ngapi? Tuanzie tu mstari wake wa 12. Mstari wake wa 12 utasoma kuanzia mstari wa 8. Naomba nisome tu kuanzia mstari wa 8 ili uweze kuelewa. Inasema hivi, angalieni mtu asifanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa njia ya Kristo. Kwamba kuna watu ambao wanaweza kupotosha wakafanya mateka kwa elimu zao za zipi, zile za mapokeo kama hizi za Sabato, ni elimu za mapokeo, lakini baada ya Kristo hatuko tena chini ya mapokeo. Bwana asifiwe sana. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu na jinsi ya mwili. Sura 19 wa kumi, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuua mwili kwa nyama, kuua mwili wa nyama, na kwa tohara ya Kristo mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Nanyi mlipokea
mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani, akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkongo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula, katika vinywaji, au katika sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato, mambo hayo yalikuwa ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni Kristo. Haleluya. Lakini mstari wa 18, Wakolosai 2:18, mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake ya kujivuna bure kwa akili zake za kimwili, wala hakishiki kichwa ambacho kwa yeye mwili wote uliruzukiwa na kuunganishwa kwa viungo na mishipa hukua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu. Sasa naomba nifafanushe hapa. Ni Mtume Paulo anaandikia Wakolosai, anasema jamani, zamani kulikuwa na tohara ya kawaida ambayo ni ya kimwili ambayo alifanya Israeli. Ili mtu uonekane umestahili, umeheshimika, lazima ufanyiwe tohara. Lakini Yesu alipokuja anatutahiri tohara ya mwili. Tohara ya mwili ni kutoa uchafu wote katika mwili, dhambi zote katika mwili, ili tuweze kuwa wasafi katika Kristo. Na baada ya hapo, tukisha kuwa wasafi, hatuishi tena kwa tohara ya mwili. Kwa hiyo katika Agano Jipya, mtu asituhukumu kwa sababu ya Sabato, kwa sababu ya mwandamo wa mwezi, kwa sababu ya sikukuu. Kwa nini? Kwa sababu yalikuwa ni kivuli. Nisikilize, huwa napenda kutoa mfano huu. Piga picha ukiwa hapo mahali chini ya mti, kuna kivuli kwa sababu jua linawaka, alafu mti umezuia lile jua chini kukaa na kivuli. Nataka nikuulize, kati ya mti na kivuli, kipi ni kikubwa? Kwa nini uendelee kuishi chini ya kivuli wakati tayari mti uko wazi? Sasa naomba unisikilize huu ufunuo wa ajabu, kwamba kabla ya kuja Kristo, dunia ilikuwa chini ya kivuli, ilikuwa chini ya kivuli cha Mungu. Nisikizeni, kabla ya Kristo kuja duniani, dunia yote ilikuwa chini ya kivuli cha Mungu au cha Kristo, ilikuwa chini ya kivuli, na watu wakatembea chini ya kivuli, chini ya kivuli, chini ya kivuli, chini ya kivuli. Lakini baada ya kuja Kristo, amekiondoa kile kivuli, alafu yeye mwenyewe ndo amekuja kuketi. Kwa hiyo sasa hatutembei chini ya kivuli katika sheria, tunatembea kwa kumfuata Kristo mwenyewe. Kwa nini? Tumemwona. Mwanzo alikuwa amekaa juu, anautazama ulimwengu katika dhambi zake, lakini baada ya kuona upendo wake ukawa mwingi, baada ya kuona dhambi za wanadamu, upendo wake ukawa mwingi, akashuka katika fomu ya mwanadamu, katika mwonekano mwanadamu, akaishi. Maana yake alikuwa ni Mungu katika ardhi, Mungu katika binadamu, Mungu katika mfano wa mwanadamu, lakini kwa ule mwonekano wa kibinadamu akaondoa kile kivuli, ili tusitembee chini ya kivuli cha sheria, kivuli cha mafundisho ya mapokeo, tutembee kwa uhalisi. Kwa hiyo tutafuata nyayo za Kristo. Kwa hiyo hapa Paulo anasema nini? Mtu asiwafanye mateka na kuondolea thawabu yenu kwa mfumo wa maono yake. Kuna watu wamekuwa na maono, shika Sabato, usiposhika Sabato. Sasa nataka nikuulize wewe, Sabato, wewe unayeshika Sabato, wewe ni mkereketo wa Sabato yeyote, nataka nikuulize, siku ya Sabato wewe hupiki? Siku ya Sabato mtoto wa kiume hutampeleka hospitali? Siku ya Sabato hubebi Biblia kwenda ibadani? Kama ni hivyo, basi umevunja Sabato, na ukivunja sheria moja umevunja sheria zote, unatakiwa kufa. Katika sheria mtu akikamatwa amezini anapigwa afe. Yesu akamkuta mtu amekamatwa amezini, alipigwa akafa? Hapana. Kwa nini? Kwa sababu hayo yalikuwa ni kivuli. Kwa nini? Mwizi anastahili kusamehewa. Kwa hiyo chini ya Torati tulikuwa watumwa, lakini baada ya hapo sisi hatuko chini ya Torati, tuko chini ya neema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo hatushiki siku, tunamshika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatushiki siku, sisi tuna sabato moja tu. Haleluya! Sisi tuna sabato moja tu, tuna sabato moja tu. Katika kitabu cha Waebrania 4 mstari wake wa 8 na wa 9 na wa 10 na wa 11, hiyo ndo sabato yetu. Inasema hivi: maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingalinena siku nyingine baadaye. Kumbe Yoshua aliwaingiza kwenye nchi ya ahadi, lakini akanena kuna siku nyingine ya raha. Basi imesalia raha ya sabato kwa watu wa Mungu, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi yake. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ya kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano wa huo wa kuasi, kwamba imebakia sabato moja au raha au kustarehe moja, mtu kuingia ndani ya Kristo. Kwa hiyo mtu akiingia ndani ya Kristo ameingia kwenye mfumo wa kustarehe, hayupo tena chini ya utumwa. Lakini si siku sabato katika Agano Jipya, si siku sabato katika Agano Jipya, imebaki raha ya sabato katika watu wa Mungu. Na hiyo raha ni nini? Ndio imefafanuliwa hapa. Kuna watu wanachanganya maandiko au wanafafanua kwa uongo kwamba imebakia raha siku ya sabato. Raha hiyo ni ipi? Anasema raha hiyo ni kuingia ndani ya Kristo, sio kushika siku. Bwana asifiwe. Unanielewa mtu wa Mungu? Unaelewa haya mafundisho? Mungu akupe neema ya kuelewa. Imebaki starehe ya kuingia ndani ya Kristo. Kwa hiyo sisi tulio ndani ya Kristo, sisi hatushiki sabato, hatuko chini ya sheria. Ngoja nisome Wagalatia hapa, kitabu cha Wagalatia sura yake ya 4. Wagalatia hapa sura ya 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Wagalatia sura yake ya 4 kuanzia mstari wa 8. Lakini wakati ule, kwa kuwa hamkumjua Mungu. Wakati gani? Wa zamani hatukumjua Mungu, au Kristo alikuwa hajafunuliwa. Mliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu, bali sasa mkisha kumjua Mungu au zaidi kujulikana naye, kwa nini kuyajia mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge, yenye upungufu, ambayo mnataka kuyatumikia tena? Mnazishika siku sabato, mnashika mwezi, mnashika nyakati na majira. Kwa nini unajitaabisha bure? Hayo tuliyafanya kwa sababu hatakuwa tunajua. Lakini Biblia inasemaje katika kitabu kile cha Yohana? Nataka nimalize kwa andiko hili, Yohana sura ya 4. Hapa kuna kitu cha ajabu sana. Sura ya 4 kuanzia mstari, utasoma kuanzia mstari wake wa 15 hata mstari wake wa 24. Hapa utaona ni majibizano kati ya Yesu na mama mmoja Msamaria walipokutana katika kisima. Yule mama akamweleza taratibu zote ambazo walifundishwa kuabudu, lakini Yesu akamwambia hizo zimekwisha kuexpire, hizo zimekwisha kupita muda wake. Kuna saa inakuja ambayo mtamwabudu Baba katika roho na kweli, na Mungu anatafuta watu kama hao. Hao watu walikuwa wanaabudu, walikuwa wanafanya ibada, walikuwa wanaomba, wanafunga, wanatoa dhabihu, lakini chini ya agano la kale. Sasa kama unashika sabato, nitakuchallenge siku ya leo. Kama unashika sabato, hautakiwi kuacha chochote kilichoandikwa kwenye Torati. Unatakiwa utoe kafara, uchinje ili usamehewe dhambi zako. Unatakiwa ingie ibadani kwa kutawaza miguu. Inatakiwa mwanamke akiwa kwenye wakati wa enzi yake hatakiwi kuingia ibadani, atengwe. Ndivyo sheria zilizokuwepo, ndizo zilizokuwepo. Hautakiwi kulisha mifugo yako, hautakiwi kuitoa ikachunge.
Lakini leo watu watashika vitu kadhaa, wanaacha kadhaa, wanasema wako kwenye Sabato. Watu wa Mungu, hatuko chini ya Sabato, hatuko chini ya sheria, tuko juu ya sheria. Tulio ndani ya Kristo tuko juu ya sheria, kwani Roho wa uzima ametuweka huru mbali na sheria. Ndivyo inavyosema katika kitabu kile cha Warumi sura 8 kwamba tulikuwa chini ya sheria, tulikuwa chini ya Torati, lakini Roho wa neema, Roho wa uzima ametuweka huru, tuko huru. Kwa nini? Sasa Sabato yetu ni Kristo Yesu. Ukiingia ndani ya Kristo uko katika kustarehe. Na mwisho, msije mkadanganyika kwamba Mungu amestarehe baada ya kuumba. Hapana, Mungu anaendelea kufanya kazi mpaka leo. Kwamba siku ya saba Mungu alistarehe, hapana. Mungu hakustarehe kama watu wanavyofikiri. Mungu ni roho, sio mtu kwamba alikaa akapumzika nyumbani. Hapana, akakaa akapumzika nyumbani. Hapana, kwenye kazi ya uumbaji alikamilisha, lakini kwenye kazi ya maongozi juu ya alichokiumba aliendelea. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kazi ya uumbaji alikamilisha, lakini kwenye kazi ya kuongoza, kutawala, kumiliki, kusimamia, kuelekeza, Mungu aliendelea. Ndio maana unaona wakati wa Adamu Mungu anasema naye, Mungu anamchukua mtu anampeleka kwenye bustani, aende anamwambia, wewe utaendelea kufanya hiki, utaendelea kufanya. Hiyo ni kazi Mungu anaifanya mpaka leo. Mungu anafanya kazi. Tunaona watu wanaokolewa, ni kazi. Tunaona watu wanapona. Tunaona Mungu anawaepusha watu na ajali. Tunaona Mungu anawalinda watu. Tunaona watu waliokuwa wamekufa Mungu anafufua. Ni kazi anafanya Mungu. Kwa hiyo Mungu hajastarehe, isipokuwa kwenye uumbaji alikamilisha. Haleluya, alikamilisha. Kwa hiyo aliposema amestarehe kwenye Mwanzo sura 2, sio kwamba kustarehe kama watu kwamba nimemaliza kazi. Sasa kama alistarehe siku 7, ilipofika siku ya 8 au siku ya kwanza tena ya juma, alifanyaje? Alianza kufanya kazi tena, ikafika siku ya 14 akapumzika, au tena akaenda siku ya 15 mpaka siku ya 20 akamaliza siku ya 21. Siku ya 7 nyingine akapumzika, akakaa labda tena siku ya 28, siku ya 35 akapumzika. Hakufanya hayo mambo. Mungu aliendelea kufanya kazi wakati wote. Concept ya Sabato haipo, ilisha expire. Sabato kwetu ni kumpokea Kristo, tunaingia kwenye raha ya milele, unaongozwa na Roho wa Bwana. Na kuhusu siku ya kwa nini watu wanaabudu siku ya Jumapili, nishafundisha, ila nakukumbusha. Wakati Yesu amepanda pale msalabani, ilikuwa ni siku ya maandalio ya Sabato, na ilikuwa maandalio ya Pasaka. Umeona, ilikuwa ni siku moja kabla ya nini? Ya Sabato. Alipoenda pale msalabani akafa. Alipokufa siku ya Sabato, kulikuwa na taharuki katika mji wote. Watu walikuwa kimya kutokana na tukio hilo, kukawa na uzito. Watu walikuwa wengine wanaomboleza kwa habari za Yesu. Yaani watu walikuwa kwenye huzuni na majonzi, hata Sabato yao haikuwepo tena. Umeona, ikapita siku ya Sabato, watu wako bize wanawaza kuhusu Yesu Kristo, wanafunzi wa Yesu na watu wengine katika mji. Makuhani wamekaa katika utulivu, masinagogi yote yametulia, wanawaza. Kwa hiyo kulikuwa hakuna raha, hata ibada zikufanyika kwa utukufu wa Bwana, kwani kwa sababu Yesu amekufa. Lakini siku ya kwanza ya juma alipofufuka, ndipo mwanzo mpya. Kwa hiyo kanisa likafufuliwa na kuhuishwa tena. Kwa hiyo wanafunzi akawaambia, akakutana nao Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niangalie kitabu hapa, Matendo ya Mitume, kwa neema ya Bwana kama nitapapata kwa haraka. Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza. Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza, nitakuonyesha jambo hapa. Matendo ya Mitume sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4, nianzie wa 4. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake, na ya kwamba Yohana aliwabatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku nyingi.
Basi alipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, ni wakati huu ndipo utakapotulishia Israeli ufalme? Akamwambia, si kazi yenu kujua. Umeona? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Yesu alipofufuka akamwambia tukutane Galilaya. Tukutane Galilaya. Alipokutana nao ndipo akafanya ibada tena. Yesu akawafundisha, wakamtukuza Bwana, wakasifu. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo wakasema siku hii itakuwa njema kwetu kama kumbukizi la kufufuka Yesu na majira mapya ya ukombozi wa dhambi na maisha mapya ya utakatifu yanaanza upya tena. Kwa hiyo kuanzia siku anafufuka Yesu, kufa mpaka kufufuka, yalikuwa ni majira mapya. Ndio maana utajua ni majira mapya, pazia la hekalu ikapasuka, kila mmoja akapata nafasi ya kuabudu Mungu. Hakuna tena kuhani kuingia. Kama mkishika Sabato, shikeni na hayo basi, mweke mahali patakatifu na mahali patakatifu, ili wawepo watu wanaoingia tu huku, mmoja kuhani kwa mwaka mara moja. Mtaweza? Lakini wekeni na makuhani wawe Walawi. Wewe ni Mtanzania, hutakiwi kuwa kuhani, hutakiwi kuongoza ibada. Kwa nini unaongoza? Kwa sababu Yesu alipokufa akawafanya watu makuhani na wafalme, akageuza ukuhani. Wewe kama sio Mlawi huwezi kuwa kuhani. Kwa nini mnashika vitu vichache mnaacha vichache? Shikeni vyote. Kama mnaamua kutembea katika Torati, shikeni vyote. Walawi ndo makuhani. Lakini Torati ilikuwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Sikilizeni vizuri. Torati ilikuwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Wakati Mungu anaagana nao, alikuwa anaagana na taifa la Israeli peke yake. Kulikuwa na taifa la Misri kule, akawaacha. Kwani Mungu kwa nini asingeagana na wana wa Misri kule kwa Farao? Kwa nini akawatenga ndo akaagana nao? Ilikuwa ni agano la uzao wa Ibrahimu, agano la uzao wa Yakobo, Isaka. Ilikuwa ni agano la Israeli aliyebadilishwa kutoka Yakobo. Lakini agano jipya ni la watu wote. Ndio maana unaweza kuwa kuhani, unaweza kuwa mchungaji, unaweza kuwa nabii. Nyakati za kale kulikuwa hakuna vitu hivyo. Tulikuwa ili uwe kuhani lazima utoke kwenye kabila la Lawi, na watu wasingekuelewa. Kwa hiyo Mungu alijiondoa kwenye hali ya kutumikiwa kwa kivuli, ameamua kutembea kwa kutumikiwa kwa halisi katika roho na kweli. Ndio maana ameamua kutembea mpaka huko Afrika tuna neema, Ulaya kuna neema, Asia kuna neema, mabara mengine ya Australia kuna neema ya Bwana. Kwa hiyo neema ni juu ya sheria. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama utakuwa hukuelewa, uliza swali lako na nitarudi kulijibu, na Mungu abariki sana. Shalom, shalom.